PR, vijana wa AI ambaye kukiitana wanatokea haraka sana, wanachukua hatua haraka sana. Ningeomba sana, wakati serikali ilitunyang'anya bunduki ya NPR, wananchi wa hapa hawajui habari ya bunduki haramu, hawajui kununua, hawajui hata inapatikana wapi. So serikali ilitunyang'anya bunduki, lakini wale wahalifu ambaye wanatufamia siku nenda siku rudi hawajadisabiwa. Sasa sisi tumeachwa kutawalwa na majambazi. Hapa sisi hatutawali na serikali ya Kenya, sisi hapa tunatawalwa na majambazi. Sasa leo hii kama hapa umeona hii barabara, watu wanatoroka, watu wanahama. Sasa mimi nauliza, hawa watu wanahama makwao, wanaenda kwa nani? Na watahama kwa nani? Kwa hivyo mimi ile kitu ninaomba sana CS Matiang'i na ekipi ya North kwa jumla ishughuliwe like a very special zone. Manake tumezingirwa na very hostile communities. Tumezingirwa na Isiolo North hapa, these guys are very hostile. Tunapakana na Samburu East, they are very hostile. Tunapakana na pale Tiati, Baringo East, these guys are very hostile. Sasa sisi kila wakati we are being invaded, we are being killed, they are stealing our property. Iko wa mama hapa wamekuwa wajane, watoto wamekuwa yatima, watu wamekuwa maskini, sio kwa sababu mifugo yetu imekufa na njaa, sio kwa sababu watu wetu wameuawa na COVID ama ukimwi. Iko ukimwi na COVID yote inatoka Samburu East, inatoka Isiolo North, inatoka Baringo. Tunaomba serikali washukulie Laikipia North as a very special zone security wise, na watupatie special forces, and more than that, watupatie NPR ambaye ni vijana wetu wanakaa hapa ndani yetu.